Mama mkwe wangu vitisho anavyonipa kila siku mimi ni kufa au kuwa kichaa. Mungu mimi nilikuwa naishi naye vizuri. Sijawahi kulala njaa, lakini sasa hivi atakuwa kaburini alipo. Atakuwa analia sana tena yeye. Naitwa Lina Wilfred, nina miaka 23. Niliolewa Singida. Mume wangu alipata ajali mwaka jana mwezi wa 9. Aliniaga asubuhi, anaenda kazini, asubuhi akawa amepata ajali pale mianzini, jioni yake akawa amefariki. Kwa sababu ya mila za Kiislamu anatakiwa azikwe kesho yake. Usiku huo watu wakaja wakatusafirisha kwenda mpaka Singida. Kwenye nyumba nilokuwa naishi palibakizwa baba mdogo wake na mume wangu ambaye alikuwa anaishi Morombo. Kwa sababu ya ulinzi wa nyumba, tulikuwa tuna kila kitu ndani. Nimefika Singida, tumekaa pale kama baada ya mazishi kuisha, kwa sababu nilikuwa kwenye nyumba ya wifi ya mke mwenzangu ambaye natakuwa niishi naye. Kuja kufika kwenye nyumba mamko kwa sababu tuliitwa pale, na shangaa vitu vyangu kwenye gari vinashushwa vimewekwa ndani. Nafika nauliza, naambiwa kwa sababu ya mila za huku Singida utakuwa usitishwe nini wanaume. Nikamwambia sintofanyaje, sintoweza, nipeni muda wa kufikiria. Mwanaume alikuwa nani? Alikuwa ni mdogo wake mume wangu. Baada ya kukaa hapo kama muda mchache nikaambiwa utakuwa unyolewe nywele. Nikakubali kunyolewa nywele kwa sababu na wengine pia walikuwa wananyolewa. Kwenye swala la nikaja nikaambiwa nibadilishane nguo ndani na mama mkwe. Nikamwambia hii haitowezekana. Sitaweza kufanya hicho kitu. Labda kwa nini anasema badilishane na wanadai nikija kupata mwanaume mwingine asije akafariki. Kakaa pale kwa sababu ya mimi kukataa, nikawa nafanywa visa vingi. Nimekaa pale mwezi mzima, inabidi mimi kuchukua majukumu ya kutoroka na mtoto wangu pamoja na nguo zangu zilizokuwa zimeletwa. Nikatoroka nikarudi tena Arusha, nikakaa kwa rafiki yangu mmoja miezi kama 2, ndio nikawa nafanya kazi. Kufanya kazi kwa sababu mimi hati ilikuwa kwenye kampuni ya Sako. Sako walinikabidhi hati ya nyumba kwa sababu ilikuwa kwenye mkopo. Kwenye kampuni ya Sako si pale kulikuwa tumechukua mkopo wa kumalizia kujenga nyumba yetu iliyoko East Africa Mkono. Sako wakawa wamenipigia simu wakaniambia njoo chukua hati ya mume wako ya nyumba. Nikawa nimepewa. Kwa sababu wakanipigia simu wakasema hiyo hati uliopewa inabidi utupe sisi kwa sababu wewe hutoifanyaje, hutoituza na nyumba inatakiwa iuzwe tugawane pesa. Mimi nikamwambia sawa kwa sababu maisha ninayoishi na vitu vyangu wameshachukua. Mimi nikawa nimewapa. Baada ya kuwapa nikajua kiuza nyumba watanipa, sikupewa hata shilingi 100 mpaka sasa hivi. Nikawa nimeenda kule chini ndo nikaja nikaambiwa nyumba imeuzwa shilingi milioni 6. Nikamuuliza mwenyekiti wa pale akasema ndio nyumba imeshauzwa, mnatakiwa mgawane pesa kwa taarifa nilizopewa na ndugu zako. Nikawapigia wakasema, nilivyowapigia wakasema unapaswa uje huku, nyumba itakuwa ijengwe huku kwa sababu sio mke wa ndoa. Utakuwa nyumba mtoto anatakiwa ajengewe nyumba huku Singida. Basi mimi nikawa nimeliacha hilo jambo, nikahangaika pale kwa mbunge kumtumia message maana namba yake nilipewa pale, mbunge naona hakunijibu. Mpaka sasa hivi maisha ninayoishi ni magumu, maana nimekaa kwa rafiki yangu miezi 2 nikaja nikabahatika kupata kazi ya hoteli. Wakawa wananilipa shilingi 3000. Nimeikusanya hapo karibia miezi hiyo 2, nikaja nikapata chumba. Nimepangisha, lakini naona maisha yanazidi kunishinda, ni magumu. Kuna saa tunalala njaa, kuna saa hatuna cha kufanya, ni njaa, mtoto ananisumbua, tunaenda madukani kwa watu tunakopa, tunadaiwa mpaka sasa hivi. Kazi niliacha kwa sababu mwanangu alikuwa ameugua kifua. Nikashindwa kwenda kwa sababu kulikuwa hamna uangalizi mzuri. Nilikuwa namuombea kwa jirani anakani mpaka jioni kwa kifua kimemshika, kwa hiyo ilibidi mimi kuacha kazi kumwangalia mwanangu. Niliwatafuta wakwe zangu nikawaambia naomba mnitumie hata mahindi, wakaniambia ungeolewa na mdogo wake mume wako usingeishi maisha magumu unaoishi huko. Kwa hiyo ulichokipanda kwa sijai kuwatafuta tena. Jina lake silikumbuki, lakini ana miaka 19 na mimi na 23. Kwanza nilimwangalia shemeji bado mdogo. Alafu kingine mimi maisha kuruhushwa hapana. Kwa sababu na kuishi kule hapana, kijijini hapana kwa kweli. Ndio maana nilivyokataa kuruhushwa nimeamua kuuza nyumba yangu
kwa sababu mimi nilimkataa huyo mdogo wake mume wangu shemeji. Nimekaa na mume wangu miaka 4 lakini hakuwahi kuniambia kitu kama hicho, na yeye hakuwahi kweli kunipeleka huko ukoni kwa sababu anajua tabia za kwao. Baada ya mimi kukataa kuolewa na mdogo wake mume wangu, walinifanyia figisu hizo. Nyumba tulikubaliana tuuze, tugawane pesa, lakini mpaka sasa sijapewa hata shilingi 100. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba, nyumba yangu irudishwe, niendelee kuishi kwa sababu maisha ninayoishi hapa na mwanangu sio maisha ambayo baba yake alituachia. Ni magumu sana, mpaka kulala njaa, kulala chini, maji, godoro linaoza chini. Ndio hivyo, hatuna hata blanketi. Mimi naishi kijenge, sina kazi na namlea mwanangu hivyo hivyo. Sasa tunge tunalala njaa, lakini tunamshukuru tu Mungu. Ndio nachoomba serikali nisaidie nyumba yangu irudi na mtoto wangu asome. Baada ya Swahili Media kunifikia mimi na kurekodi ni maisha nilikuwa nayapitia, usiku wake ulikuwa mida ya saa 8:14. Nikaambiwa na mama mkwe, unachokifanya sio kwamba sisi hatujui, tunakijua, waambie wasitishe hicho wanachokifanya. Waliniambia ukipost hiyo video tafuta mahali pa kumwacha mtoto wako, maana kitachokukuta hautojua. Mimi nikawa nimeogopa, nikawaambia wale vijana wasiposti kwa sababu tayari nimeshapata matisho. Baada walivyoniambia usiogope utapata msaada, milioni hapana. Imefika saa 10 saa asubuhi, saa 1 inabidi niondoke niende kanisani kwa sababu ya ule uoga. Nimefika kanisani, nimekaa pale na mchungaji ameniombea, baadaye nikatoka nikasema acha nikatulie kwangu. Mimi nilipofika Singida, vitendo nilivyokuwa nafanywa na wakwe zangu mpaka nikajua mimi kwamba wao ni wachawi. Walikuwa wananiambia nibadilishane nguo ya ndani na mamkwe. Siku nyingine usiku wananitoa kwenye kaburi la mtoto wao, naenda kukaa pale, wananiletea maji, wanakoroga na ule udongo na kunywa. Na siku nyingine wakasema tunataka tujue mtoto kama ni wa kwetu, wakawa wamebandika chai siku hiyo wakamuunguza, lakini mimi nilikuwa kwenye nyumba ya wifi ya mke mwenzangu. Kwa hiyo mtoto niliwaachia. Baada ya kumuunguza mtoto wangu na kuja kuambia mtoto wako ameungua, nikakuta wameshampaka dawa mswaki, wamempaka asali. Nikauliza kwa sababu gani, wakasema lazima tujue kama ni wa kwetu, kama ni wa kwetu alama itabaki. Alama haitokuwepo, na kama sio wa kwetu alama itabaki. Lakini baada kama wiki moja alama iko imetoka kabisa, mpaka sasa hivi hana ya alama. Vitendo walivyokuwa wananifanyia mimi mpaka nimetoroka Singida kuja Arusha, nimekaa kwa rafiki yangu huyo. Nimekaa hapo usiku, tulikuwa tunalala tumejifunika blanketi vizuri, lakini tunakuta blanketi limekunjwa, tumefunikwa na kanga. Unakuta kanga niliweka dirishani kwa lengo la kuzuia mwanga ndani. Kwa hiyo unakuta hiyo kanga wameitoa dirishani, nimefunikwa nao. Kwa hiyo unakuta asubuhi najiuliza hii kanga imetokaje dirishani na tumefunikwa nayo. Mara nyingi unakuta ni mtoto wangu amefunikwa. Mtoto wangu yani Nurdin. Ilitoka kama wiki moja hivi, lakini baadaye iliondoka, na nilivyoendelea mkono wangu wakawa mkono wangu kwa mpata tatizo kama vile kuparalyze. Kwa hiyo nilivyokuwa nahangaika na wachungaji, baadaye ikawa imeisha. Mimi sina kazi na kodi yangu inaisha tarehe 14 mwezi wa 5. Na sina kazi yoyote, nimekaa. Kazi nilikuwa nafanya, lakini baada ya mtoto wangu kuugua nikawa nimestop hiyo kazi. Kwa mpaka sasa hivi sijapata tena hiyo kazi, na ndo maisha yangu. Tunakaa tu nyumbani, kula, tunategemea kuomba. Shemeji alinitafuta, ilikuwa ni mwezi wa 12 wa 11, akaniambia analeta vijana wangu wa Kiislamu hapo Majengo, naomba nije nifikie kwako kupumzika. Nikamwambia hapana itofaa. Akaniambia kwani hujui kwamba ulishaambiwa kwamba mimi ndo mume wako? Ndo nikawa nimeblock mpaka sasa hivi hajaje kunitafuta. Mungu, mimi nilikuwa naishi naye vizuri. Sijawahi kulala njaa, lakini sasa hivi atako kaburini alipo atakuwa analia sana tena yeye. Watu kama vile wameniwekea nuksi ya maisha. Kila ninachokigusa bibi kwangu sijawahi kufanikiwa. Mimi naomba mheshimiwa mkuu wa mkoa anisaidie tu nyumba yangu irudi, au kama wameuza, maana tayari ule baba ameshajenga ile nyumba, wanirudishe pesa yangu walochukua. Mama mkuu wangu vitisho anavyonipa kila siku mimi ni kufa au kuwa kichaa. Kwa ndio maana huwa naogopa sana. Maana bado niko na mtoto ni mdogo na sina kumtegemea. Watanzania ambao wameguswa na hili wanahitaji kunisaidia.
Namba zangu ni 0697376613. Jina linakuja Simoni Urasa.